Jina ni Jeremiah Kioni. Sikizeni kidogo. Jana tumechaguliwa mtu kutoka Mount Kenya ambaye nyinyi mnajua kazi yake. Hiyo kazi ameifanya. Ako na makesi kotini na hakuna mwelekeo pale. Alikuwa anamchagua ili atuhadae sisi watu wa Mount Kenya. Leo Baba the Fifth ametuchagulia kiongozi kutoka Mount Kenya ambaye tunamheshimu, Mother Wangari Karua. Na anajua wale ambao wako na makesi kazi yao ni gani, ni kamiti na kule kwingineo. Wakiugana na baba, hawa waizi watapelekwa pahali wanatakana kuwa. Kwa hivyo leo nawaomba, hasa wale ambao sisi tumetoka Mount Kenya, ya kwamba tumepatiwa hope, tuna hope katika Mama Mother Wangari Karua. Asante sana. Tuamke sote twende kazini, tuhakikishe ya kwamba tumefanya kazi ya kutafuta kula. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuwe na Baba the Fifth na Mama Wangari Karua katika Ikuru. Na waomba kwa sababu lazima tufanye kazi. Na sisi katika Jubilee tunafurahi, tufanya kazi pamoja na kiti tutaleta mwezi wa 8 kwa Baba the Fifth. Asante sana. Asante sana mheshimiwa.